kwenda mbinguni. Twende pamoja katika neno la Mungu siku ya leo. Neno la leo linakuandaa kwa ajili ya kuingia kwenye kongamano la kuvuka mwaka. Sema amen. Okay. Kichwa cha somo kinasema Bwana wa majeshi ameagiza uokolewe katika kila janga. Hebu sema Bwana wa majeshi ameagiza. Guse mwenzako mwambie Bwana wa majeshi ameagiza uokolewe katika kila janga. Kitabu kile cha Zaburi 71 mstari wa kwanza hadi mstari wa 3 anasema hivi: nimekukimbilia wewe Bwana nisiaibike milele. Daudi anasema nimekukimbilia wewe Bwana ili nisiaibike milele. Sikia neno hili lina maana gani? Lina maana yuko anayekukimbiza. Yuko anayekukimbiza kuaibishe, akudhalilishe, aidha kiuchumi, aidha kimagonjwa au kwa namna yote ile. Daudi anaposema nimekukimbilia wewe Bwana nisiaibike milele, maana yake kukimbia, maana yake yuko anayemfukuza. Kufukuzwa maana yake kuna vitu vingi vinaweza vikakufukuza, vinaweza vikakuandama, aidha magonjwa, aidha vita aina yote, au chochote shetani anaweza kuinua kupambana na wewe. Daudi anasema nimekukimbilia wewe. Kwa sababu gani? Yuko anayetafuta roho yake. Ni kama tu siku moja nilikuwa mahali nikakuta kuna kijana alikuwa anachunga mifugo, ghafla mifugo ikaharibu, akaingia kwenye shamba la mzee moja. Yule mzee akatoka spidi anamfukuzia ili amkamata, amtandika au amwadhibu au amdhalilishe. Lakini yule kijana alipoangalia anafukuzwa na mwenye shamba, akaamua kukimbia, na wakati anakimbia akamwona mzee mmoja kwa mbali, akakimbia spidi mpaka alipomkuta yule mzee, akaanguka miguuni kwake akimwambia niokoe kwa sababu napigwa, sijakosea, nimekosea bahati mbaya, mifugo wamepita kwenye shamba la baba lakini ananifukuza animalize, niokoe baba yangu. Yule baba akamwambia tulia, usiogope, kaa nyuma yangu. Wakati yule jamaa hakupunguza mwendo, anaendelea kukimbia amkamate. Alipoona amekaa nyuma ya yule baba akumsemesha, ilibidi arudi mwenyewe, na akasema hivi: shukuru huyo baba ambaye umemkimbilia, shukuru, maana leo ningekufanya hamna. Leo nataka nitangaze, aliyekimbilia madhabahu, aliyekimbilia kwa Yesu, nataka niseme adui zako watakosa balance. Yeyote anayekufukuzia ana balaa blue. Maadamu umemkimbilia Bwana, nataka nikwambie watarudi reverse wenyewe, watakimbia wenyewe. Yeyote anayemkimbilia Bwana atabaki salama. Hebu sema nitabaki salama. Sema kwa sauti, sema nitabaki salama. Na yule jamaa alipomkaribia akarudi mwenyewe, hakuweza kuongea neno zaidi ya kusema shukuru huyo baba uliyemkimbilia. Hata wenyewe mnafahamu, wakati mwingine unaweza kumpiga mtoto akapita baba, ukasema shukuru huyo baba aliyepita barabarani, shukuru maana ningekufanya leo hamna. Ndivyo ilivyo leo. Kuna watu umemkimbilia Bwana, umekimbilia kwenye ndoa, umekimbilia kwenye afya, mwachawi, vimbwanga, watu wabaya, wana balaa, tumewafunga bao, maana Bwana atakwambia tulia hapo, usiogope. Maadamu mmemkimbilia Bwana, hakuna atakayepambana na wewe. Hebu sema hakuna atakayepambana na mimi. Mguse mwenzako mwambie maadamu mmemkimbilia Bwana, wana balaa blue watakao shindana na wewe, maana Bwana atakuficha. Sema basi amen. Na tunapoelekea kwenda kuvuka mwaka, wana balaa blue wanaotoa kafara, wanaozindika, wanaosema utazika, wanaosema utavuka na afya mgogoro, wana balaa blue. Napenda niwatangazie wachawi, umekimbilia kwa Bwana lazima utavuka salama. Si kama naongea na watu watatu wanaosema tukimekimbilia kwa Bwana na tutavuka salama. Hebu sema nitavuka salama. Wana balaa blue wanaomtangazia mtoto wako kwamba atakufa, wana balaa blue wanaotangaza atajifungua, wana balaa blue wanaosema mume wako atavuka mwaka, wana balaa blue. Maana tunavuka salama, tumekimbilia kwenye miguu ya Jehova Yawe ili tusiaibike. Mwambie mwenzako umemkimbilia Bwana. Mguse basi mwambie umemkimbilia Bwana. Kama umemkimbilia Bwana uko salama. Sema niko salama. Mguse mwenzako mwambie uko salama. Mguse basi kwenye bega mwambie uko salama. Mwambie uko salama. Tulia. Weka roho mahali pazuri, utashinda. Haijalishi wamekufukuzia na madeni itakuwa historia. Haijalishi wamekufukuza na roho ya tamaa, wamekufukuza na magonjwa, itakuwa historia. Nataka nitangaze huu mwaka utavuka na kishindo chako. Hebu sema nimemkimbilia Bwana nisiaibike milele. Kuna vitu vinaweza vikakufuatilia, vikakuandama. Kama hautakuwa na Mungu utakufa.
Sema niko na Bwana na sitakufa. Haleluya, haleluya, haleluya. Sema amina. Mstari wa pili anasema kwa haki yako uniponye, uniopoe, unitegee sikio lako, uniokoe. Popote unakonisikiliza, sikio la Bwana litakuwa karibu na wewe. Popote unakonitazama na hapo unakoniangalia, sikio la Bwana halitakuwa kiziwi, litakusikia. Na likikusikia, majibu yanakuja. Likikusikia, wachawi hawana balablu. Wachawi watapata tabu. Kuzimu itapata tabu. Funga mkono, sema navuka ye. Sema shida bye bye. Sema maadui bye bye. Mlionicheka bye bye. Mliosema sifiki bye bye. Kuna wimbo wanasema, walisema hatutafika, hapa ni wapi? Sema hapa ni wapi? Kuna afya, kuna baraka, kuna ushindi. Sema nimekukimbilia Bwana, nisiaibike milele. Hebu nyanyua mkono, sema kila anayeshindana na mimi aanguke kwa damu ya Yesu. Kila anayenifukuza adondoke kwa jina la Yesu. Kila anayeshindana na mimi aanguke kwa jina la Yesu. Uko tayari wakaanguke? Uko tayari wakaanguke? Angalia ile mstari wa 3. Uwe kwangu mwamba wa makazi yangu, nitakakokwenda siku zote. Umeamuru niokolewe. Hebu sema umeamuru. Sema kwa sauti, umeamuru niokolewe. Bwana anasema umeamuru. Hili neno anasema, Daudi anasema umeamuru niokolewe. Napenda nitangaze, mbingu imeamuru uokolewe kwenye mateso unayopitia. Acha kukata tamaa, maadamu mmemkimbilia Bwana. Mbingu imeamuru ili ukashinde kwa kishindo cha baraka. Maadamu mmemkimbilia Bwana, mbingu imeamuru kwamba uokolewe, kwamba ushinde, kwamba uponywe, kwamba utembee na Bwana, kwamba adui zako wataaibika. Nami nataka nitangaze, maadamu mbingu imeamuru na imenituma, wako maadui watakwenda kuaibika. Kuna kuzimu itakwenda kuaibika. Roho za laana zitakwenda kuaibika. Mse mwenzako mwambie imeamuru. Mungu ameamuru wakaone wokovu wa ajabu katika maisha yao. Kuna watu Mungu ameamuru ahadi za Bwana ziwe juu yenu. Sema Bwana ameamuru nitaenda viwango vya baraka. Guse mwenzako mwambie leo kuna kitu kinaamuriwa kije kwako. Nyosha mikono ulikotoka, sema nilikotoka nimeamuriwa nishinde. Imeamuriwa nitajenga. Imeamuriwa nitakuwa mtu wa tofauti. Sema sitakufa, nitaishi. Sema nitaenda viwango vya baraka. Una imani? Una imani? Mwangalie mwenzako mwambie unajua umeamuriwa ili uende viwango vya baraka. Uko na imani? Uko na imani? Wangapo wanasema mbingu imeamuru nipone na nitapona. Mbingu imeamuru niwe na gari na nitapata gari. Mbingu imeamuru niolewa na nitaolewa. Mbingu imeamuru nijenge nyumba nzuri tena ya kisasa na nitajenga. Mbingu imeamuru mtoto wake anayedaiwa mateso kila kukicha, mateso yaondolewe na yataondoka. Sema basi amina kama unabarikiwa. Sema mbingu ikiamuru hakuna mtu wa kupinga. Una imani? Sema fire. Sema fire. Sema fire. Angalia, napenda kutangaza hivyo, msaada wa Bwana iko karibu. Ndio maana pamoja na kupita lakini hujafa. Kwa hiyo mbingu imeamuru kwamba utaokolewa, utashinda. Ndio maana katika mapito unayopitia mwanangu, kuanzia tarehe 1 mwezi wa kwanza mpaka leo haujafa. Japo kuna nyakati ulipita ukaona bora kufa kuliko kuishi, lakini hujafa. Ziko nyakati uliugua ukaona bora kufa kuliko kuishi, lakini hujafa. Kwa nini hujafa? Mbingu ina jina lako. Mbingu imeamuru kwamba utakufa. Kuna kitu unachokibeba ndicho kinacholindwa. Sema ninachokibeba hakijamaliza kazi, sijakifikisha mwisho. Kama hujafikisha mwisho lazima kitazama tunda. Sema fire. Nimekukimbilia wewe Bwana, nisiaibike milele. Oh, nimekukimbilia wewe Bwana, nisiaibike milele.
Wangapi wamemkimbilia Bwana? Hata nani asimame akupinge kwenda kumwabudu Bwana na kutembea na Bwana, mwambiwe ni shetani, sitakaa, nitakwenda kumwabudu Bwana. Maana usalama wa roho yako iko mikononi mwa jamani wa Mungu. Simwache Bwana. Ndio maana ujafa. Kuna mahali tunakwenda. Mwambie wenzako kuna mahali tunakwenda. Mwangalie basi, mwambie kuna mahali tunakwenda. Mwambie acha kulala. Mwambie acha kukata tamaa. Maadamu hujafa, kuna mahali tunakwenda. Na kama kuna mahali tunakwenda, adui zako watashuhudia kwa macho. Adui zako watasema hatukuamini, ni Ernesti huyu ndio sasa hivi anaendesha gari, ndio sasa hivi anasaidia watu, ndio sasa hivi anatoa injili, ndio sasa hivi amekuwa bora, ndio sasa hivi amepata afya. Utawaambia ni mimi, wakati mnanipiga vita Bwana alishasema na mimi ametuma malaika niokolewe, na sijafa kwenye maneno mliosema, sijafa kwenye vikao mliosema, sijafa kwenye uchawi mlionitupia. Niliishi maana Bwana alikuwa na haja na mimi. Sijafa maana Mungu alikuwa ananisubiri niwe mkombozi wa familia. Sijafa maana Bwana alikuwa anisubiri nikaokoe ndugu zangu. Na tabiri kinabii, kuna kitu unachokibeba na hakitakufa. Wanazo taarifa yako kwamba unakuja. Hilo boma lina taarifa. Ingawa kwa sasa una jina la kuitwa madeni, ingawa kwa sasa una jina la kuitwa tapeli, wamekupa majina mengi. Habari njema nilio nayo, majina yatabadilika. Jina lako litabadilika. Jina lako litabadilika. Jina la ulevi kwenye familia yako litabadilika. Jina la mume wako kutoleta chakula nyumbani litabadilika. Majina mabovu yatabadilika. Bwana atakupiga marashi. Maadamu mmemkimbilia, kuna kitu kinachokuja kwenye maisha yako. Sema fire! Sema kuna mahali na kwenda. Ingawa sijui njia, lakini sitapotea. Naenda. Ingawa sioni kesho, naona giza, lakini sifi moyo, sikati tamaa. Nitajipa moyo, nitaimba nyimbo, nitakiri neno, nitakaa kwenye maombi. Najua Bwana asubuhi yangu inakuja, na asubuhi yangu ikija, kila mtu atapiga saluti. Hebu sema asubuhi yangu inakuja. Ingawa giza litaendelea usiku kucha, lakini asubuhi inakuja. Sema asubuhi inakuja. Mwambie mwenzako unajua asubuhi yako inakuja. Sema fire. Angalia Zaburi 44 mstari wa 5 hadi 7. Anasema hivi: kwa nguvu zako tutaangusha watesi wetu. Barabashaka. Kwa nguvu za Bwana tutaangusha watesi. Nasema hivi, leo kila mtesi wako tutamwangusha kwa nguvu za Bwana. Narudia, kila aliyetesa kwenu tutamwangusha kwa nguvu za Bwana. Narudia tena, kila ambaye amezoea kutoa kafara kwenye bomu uliopo ili mambo yako yaende mwakani, safari hatatoa, atatangulia yeye, alafu tutainuka kesho jaa. Kama nasikika na watu watatu na kuandaa kwa ajili ya kongamano la kesho kutwa. Nasema kila aliyejipanga, na unajua mwisho wa mwaka kuna watu wanaenda kuchinja, wanatambika ili mambo yao yaende salama, ili familia zingine zife. Nataka nitangaze, kabla hawajatambika safari hii, tunatangulia sisi mwaka. Bado tarehe siku chache, tutatangulia mwaka. Tunavuka kabla hatujavuka, tunaenda kabla hatujaenda. Tunakwenda kwenye ulimwengu wa roho. Tuna block njia za wachawi, tuna block njia za kafara. Wanapotambika wajitambikie wenyewe. Walipanga kaka kafe, walipanga mdogo wake kafe, watatangulia wao. Sisi tutaishi, tutatangaza matendo makuu ya Bwana. Una imani? Sema fire. Sema moto unawaka. Sema moto unawaka. Moto unawaka. Moto unawaka, moto. Sauti. Moto unawaka. Moto unawaka, moto. Oh. Wachawi. Elekeza mikono uliko tuka basi, acha basi kulegea. Kuzimu. Wanaotoa kafara. Waliokupangia mabaya.
Sema fire. Ayaya. Saidia kumgusa mwenzako kumwambia wewe, si pandisha kiwango cha imani. Tunataka Mungu akajifunue. Sema fire. Anasema kwa nguvu zako tutaangusha watesi wako, na kwa jina lako tutawakanyaga watupigao. Mtu mmoja apige kelele aseme leo na wakanyaga wanaonipiga, wanaopiga ndoa yangu nitawakanyaga, waliopiga biashara ya kwetu tutawakanyaga, waliopiga nisijenge tutawakanyaga, waliopiga mume wake asipate kazi tutawakanyaga. Mtu mmoja apige kelele aseme fire inawaka leo, tutawakanyaga watesi wetu kwa nguvu za Bwana. Anasema kwa nguvu zako tutaangusha watesi. Alafu anasema kwa msaada wako, kwa nguvu zako tutawakanyaga watesi wetu. Nataka nitamke kabla ya Ijumaa, nguvu za Mungu zianze kufanya kazi leo. Kabla ya Ijumaa nyumbani kwenu malaika waanze kutembea. Leo ukitoka kwenye ibada ya leo upeleka assignment, uandike kwenye ardhi kwamba wachawi, mizimu, watesi wangu waliosema vibaya, jiandaeni, maana wiki hii ni wiki ambayo tutawachinja, tutawakatakata, tutawakanyaga, hamtaendelea kututesa. Mtu mmoja anyanyuke aseme wiki hii tutawakanyaga. Rama shakarama ripasaka. Sema wiki hii, sema wiki hii tutawakanyaga. Hebu sema leo napeleka assignment kwenye ile ardhi, kwenye ile familia, kwenye hiyo kazi, kwa watoto wangu, kwenye hiyo boma. Nakuja na assignment, naandika waraka, naandikia ardhi, naandikia nyoka waliojificha, naandikia mapepo waliojificha, naandikia vimbwanga vilivyojificha. Waraka huu ni ishara na kuja kwa kanyaga wateshi, na wakanyaga walionipiga hawatanipiga.